Sasini. Poa. Mnafanya nini? Tufanya homework. Sawa, tufanya homework, tufanya homework. Justo inje. Justo inje. Sawa, mtu wa kalenda. Nyinyi mnakala? Mtu wa kalenda? Mnakukala ni? Nae, kila mtu afanye kazi yake. Kila mtu afanye kazi ya? Mimi nafanya haraka paka shule. Oh, kwa hivyo wewe ni chap chap. Injo Maria mtu afanye kazi yake, mtu asiangalie ya wengi. Wengine. Mtu apambane na hali ya? Hali yake. Mimi kana hapa. Mtu ajipe shugu? Shughuli yake. Basi. Homo kiendelee au sio? Au sio? Yes. Au sio mnasema nini? Au sio? Ndio. Good. Very sharp. Yani Vero umeshindwa na Angel Maria. Oh, Angel Maria. Wow. Wow. Au sio? Ndio. Good. Wewe Joy uko unajua hivyo? Paps uko unajua hivyo? Vero pia uko unajua umeshindwa na Angel. Wewe kuna kitu unajua? Unajua nini?